بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد, leo tutaelezea hadithi moja ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni miongoni mwa faida za kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hasatan akhraja al-imam Muslim wal imam Ahmad min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hadithi imepokewa na imam Muslim na imam Ahmad, imepokewa kwa Abi Hurairah, anasema kasema bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, للصائم فرحتان, فرحة حين يفطر وفرحة حين يلقى ربه. يكون mfungaji au mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ana furaha mbili. Furaha ya kwanza ni pale anapofungua mwadhini, na furaha ya pili ni pale anapokutana na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika riwaya nyingine nasema walisaimi farhatani yafrahuhuma idha fatara fariha bifitrihi wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi, yani atakapofungua mwadhini hufurahi kwa saumu yake na funga yake, lakini pale anapokutana na Mola wake pia hufurahia ile funga yake kwa malipo atakayopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ibn Rajab rahimahullah, anasema mwanachuoni Ibn Rajab katika hadithi hii kuieleza, amma farhatu as-sa'im 'inda fitrihi fa inna an-nufus majbulatan 'ala al-mayl ila ma yula'imuha min mat'amin wa mashrabin wa mankah. Asema ama wakati furaha ya kufungulia mwadhini na anapofungua mwadhini, kwamba nafsi zimeumbiwa au ziko katika maumbile ya kwamba zinapenda kulemea katika mambo yanayoshibisha, mambo ya chakula na vile vile katika mambo ya nikaha, kwa maana ya kulala na wake zao. Fa idha muni'at min dhalika, lakini pale zinapokatazwa nafsi hizo kufanya hayo yote, fi waqti min al-awqat, katika nyakati zake, thumma ubiha laha, kisha ikaja wakati kwamba sasa haya ni fungu, ni fursa kuweza kutumia zile zilizokuwa za halali, fi waqtin akhar, katika wakati mwingine, farihat bi ibahati ma muni'at minhu, kufurahia zile nafsi kwa kile kilichokatazwa wakati ule ambapo kwamba zilikuwa zimefungiwa, hususan inda istidadi al-haja ilayhi, hasa wakati wa kuwa haja imembana, kwa mfano amebanwa na kiu, amebanwa na njaa, lakini akajizuia zote zile kwa sababu ya kufunga. Kwa hiyo zinapofungua nafsi zinafurahia kwamba sasa ninakunywa maji, sasa hivi nakula, sasa hivi naweza kukutana na mke wangu, fa inna nufusa tafrahu bidhalika taban. Kwa hiyo ni lazima furaha itapatikana katika nafsi ya binadamu na muumini ule kwa kufungua mwadhini, na kwamba sasa ameruhusiwa vile vilivyokuwa vimefungiwa na vile vilivyokuwa ni haramu wakati ule kula, sasa hivi amefunguliwa na anaweza kufanya chochote kile ambacho kwamba anataka katika yale yaliyokuwa ni ya mubah na ya halali. Fa kama anna Allah ta'ala harama ala saimi fi nahari siyam tanawulu hadhihi shahawat faqad adhina lahu fiha fi layli fi layl as-siyam bal, na asema vile vile kama anna Allah ta'ala harama ala saim fi nahari siyam tanawulu hadhihi shahawat, kama vile ambavyo ameharamishiwa katika mchana kuchukua au kula au kupata haya ambayo kwamba ni ya matamanio, faqad adhina lahu fiha fi layli siyam, basi ameruhusu kuweza kufanya hayo wakati usiku wa funga, na ahabba minhu al-mubadara ila tanawulaha fi awwal al-layl wa akhirah fi awwal al-layl wa akhirih bali amependekezwa mu'min kupata iftari au kupata chakula katika wakati wa maghrib na wakati wa mwisho wa usiku, kwa maana ya kufungulia mwadhini na kupata suhur. Inshallah tutaelezea kipande kinachofuata nini furaha yake anapokutana na Allah. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.